Shule zikiwa zimefungwa, huenda baadhi ya wasichana ambao wanatoka katika sehemu zinazoendeleza mila na tamaduni ya ukeketaji na ndoa za mapema wakajipata kwenye mtego huo. Kwenye makala ya Mwanamke Ngangari wiki hii, tunaelekea katika kaunti ya Kajiado ambako tunakutana na Eva Marina ambaye amekwaruzana na jamii yake mara kwa mara kutokana na juhudi zake za kuokoa wasichana ambao wanahusika na tamaduni hiyo ambayo ni kinyume cha sheria. Yeah. Mara kwa mara utampata kitangamana na kina dada, wengi wao wakiwa wasichana umri mdogo. Kisa na maana, Eva Marina anafahamu fika changamoto anazopitia mtoto msichana yeyote yule anayekuwa katika jamii ya Wamasai, jukumu lake likiwa ni kuwaokoa na kuwapeleka katika shule za mbali. Leo hii anawapa mafunzo maalum wasichana hawa. Nikapata wito ya kuokoa watoto wasichana kutokana na tabia ya kukeketa wasichana, kutokana na mimba za mapema, na pia kutokana na kuozwa mapema, ndoa za mapema. Shule zimefungwa sasa, na licha ya kuwa sheria imeharamisha ukeketaji na hata ndoa za mapema, Marina anasimulia kisa cha hivi punde katika kijiji cha Olgira ambapo aliwaokoa wasichana wanne walioozwa na wazazi wao, mchanga zaidi akiwa na umri wa miaka 10 peke yake. Nilikuta mtoto wa miaka 12, yeye akona amezaa, akona katoto na ameolewa, but ni mtoto mdogo sana, hata hawezi shika huyo mtoto wake. Mwingine ni wa miaka 11, mwingine ni wa miaka 13, na mwingine ni wa miaka 10. Huyo wa miaka 10 ni mzee, alikuwa na deni ya familia nyingine, lakini kwa vile ameshindwa kulipa, ilibidi ampatie kijana wa hiyo boma msichana wake wa miaka 10. Huyo ni mtoto wa darasa la 4. Mila zinazoingilia kati maisha na masomo ya wasichana ambao makosa yao ni kujipata katika jamii hizo. Kwa Marina ambaye sasa anasomea shahada ya jinsia, huu ni wito ambao atautekeleza licha ya mkwaruzano wa mara kwa mara, sio tu na wanakijiji wake bali hata na viongozi. Lawiti asasi zilizotikwa jukumu la kupambana na adui huyo anayedhaminiwa mno katika jamii ya Wamasai zingetekeleza majukumu yao. Lakini unaona hawa watu wengine wanangangana, lakini children department hakuna siku watatoa gari yao kwenda kuokoa mtoto. Hakuna siku wako na mafuta ya kuweka kwa gari kwenda kuokoa mtoto. Hakuna siku utaona yani wanachangamka kwa sababu mtoto ameadhika. Inabidi uende uombe mafuta mahali ingine, uombe gari kutoka kwa commissioner. Wao watakaa kwa ofisi wangoje ulete mtoto, which is not right. Kwa sasa Marina anasisitiza kuendelea na kibarua chake, alimradi kuibadilisha maisha baadhi ya wasichana hao, na hata kama sio wote, alimradi amewafaa kwa dhiki. Sisi leo kesho KTN leo Wikendi, makala ya Mwanamke Ngangari.